Habari ndugu watazamaji, leo tunajifundisha Excel. Tunaanza na introduction. Ukiangalia vizuri hii Excel yangu ina neno file, ina home, ina insert, ina page, layout, kuna formula, kuna data, kuna review, kuna view na help. Kwa tunaweza tukazielezea hizi kwa haraka kila moja. Katika home tab ukiangalia vizuri hapa, hii kuna sehemu ya font inakusaidia kuchange maandishi. Kuna sehemu imeandika alignment, hii inaweza kuadjust maandishi yako yakaje. Kwenye namba hapa unaweza kuongeza idadi ya desimali, kupunguza, ukaweka kwa mfumo wa currency unaoitaka. Kwenye format hapa au style hapo unaweza kwa mfano una table fulani umeiandaa sasa unataka, au una data zako umeziandaa unataka uzitengeneze style fulani. Kwa hiyo hizi format table au cell style zinasaidia. Kwa mfano unaweza unataka cell fulani ionekane kwamba ina rangi fulani. Kwa hiyo hizi hapa ndo zinasaidia namna hizo. Tutaona kwenye masomo mengine ya mbele. Okay, hapa pia tuna cell. Ukiangalia hapo unataka kuinsert cell ni rahisi. Mfano unaweza kukuta unataka kuinsert cell ndani ya cell. Unaweza ukawa unataka kudelete cell, unaweza kutaka kuformat cell. Hapa ndio kazi yake. Hapa pia kuna hii autosum. Hii inafanya autosum ya total number ambazo ulikuwa umezihitaji kuzifanya. Kuna average, count number, maximum, minimum na functions zingine ziko mbele. Huku ni kusort. Unaweza kama una sort kuanzia herufi A mpaka Z au Z to A. Pia kuna filter hapa. Unaweza ukafilter. Ukifilter maana yake unakuwa katika sehemu ambayo umefilter kunakuwa kuna other options zimejihide. Kwa hiyo unaweza ukavionyesha ukazeni ukasort unavyotaka. Pia kuna find and select. Hapo unaweza ukafind kitu kama una search labda kitu fulani kwenye Excel unataka kukiona, inakuwa inakurahisishia. Okay. Tukienda kwenye insert hapa, click insert, unaona kuna pivot table. Hizi pivot table ni zile ambazo tunasema ni dynamic table ambazo zina value au unaweza kuadjust unavyotaka. Kwa hiyo kwenye kuweka hizi tables tutaona kwenye masomo mbele. Kuna hii illustration. Let's unataka kuweka shape kwenye Excel ni simple. 3D model kama unataka kuziweka na zenyewe zipo, screenshot. Umeona sasa hivi vitu vinahusiana na online. Okay, kuna baadhi ya charts unaweza ukawa unataka kuinsert graph na nini. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani utatumia. Kuna spark lines, hizi utaziona pia. Kuna hizi kuweka slicers zitakusaidia sana kwenye mambo ya pivot table huku. Okay, kuna hizi linki, kuna text. Let's unataka kuadd text kwenye Excel. Umeona? Let's kwa mfano hapo unataka useti maneno fulani kama hapa linatokea hii, labda unataka kuandika labda Jose. Umeona? Kwa kwanza unaweza ukafuta yaliyokuwepo huku, andika zako Jose. So ni simple. Umeona? So unaweza ukaliposti sehemu yoyote tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kujifundisha. Kuna hii hapa page layout. Ukiangalia kuna margin, kuna orientation, labda size unataka uweke landscape, unaweza ukachange ukaweka portrait. Margin unaweza kama unataka kuseti page margin yake iwaje, let's say labda iwe hivi. Umeona hapo kunakuwa hivi, ni wewe tu mwenyewe unaangalia. Kuna kubliki page, labda unataka page fulani na page fulani zitofautiane. Kwa unaweza ukaremove hizo page ulizozibliki. Pia kuna sehemu ameandika grid lines, view headings. Unaona, kwa ukiundo tu hivi maana yake unaona kuna heading zinapotea, ukiweka hivi zinakuja. Pia kuna hizi grid line, so ukistore hapo unaweza ukaona wewe mwenyewe kwamba zile grid lines hazipo hata moja. So unaweza kuzirudisha hizi, bring forward, send forward, so send backward. Hizi ni kama una object umeiweka hapo, unataka uiweke mbele au uiweke nyuma ya maandishi. Yani utaziona tu hizi kwenye jinsi ya hii selection pen. Hii hapa inakupa uwezo wa kuhide na kuunhide object fulani ambayo umeichagua katika kazi yako. Kuna effect pia hapa tofauti, kuna fonti tofauti, kuna color tofauti. Kwa hiyo wewe utakufanya hapo unatakiwa ujue kwanza kila tabu
na function zake. Kwa hiyo tunaenda kwenye tabu nyingine ya formula. So hii hapa inakupa formula nyingi kama ilivyo Excel, inatumika kwa makundi tofauti tofauti, wahasibu, sijui watu wa statistics, watu wa insurance, watu tofauti tofauti. Hata wewe pia unaweza ukaitumia so katika matumizi fulani. Pia hii formula unaweza ukaona hapa kuna formula tofauti ambazo unaweza ukazitumia. Mfano kama hapa kuna formula za statistical za maengineer, umeona kuna formula sana cube information, umeona compatibility web, so it is simple. Kwa hiyo tutaenda kujifundisha pia. Kuna hapa data, so sometimes unabidi ujue kuna kitu kinaitwa data validation. Excel yako unaweza ukai command wewe unaandika kitu fulani nje na hapo inakataa. Kwa hiyo ndio maana na kitu kinaitwa data validation, utaenda kukiona. Pia kuna review. Kwenye ku review huku unaweza kukuta mtu anataka kuadd comment, ndio ndani ya text. So unaweza kaandika labda comment hapo, click hicho icon cha icon kinaonyesha hapa geochemistry. Kama hapo tunaonyesha geochemistry, labda una click, umeona. Sasa ukitoa hichi ni simple tu, unaenda zako hapa delete, unatoa, umeona. So kuna protect sheet, unaweza kaiandikia password sheet hii labda fulani, kiandikia itakuuliza hizi zote hizi. Ukiconfirm hapo, manake ikija kiloki, manake hii sheet uwezi kuedit chochote, manake imekuwa protected. Unaweza ka protect workbook. Okay, kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi vya kujua. Kuna view hapa, unaweza ukabadilisha view ya hii iwe kwenye mfumo wa labda ukienda kwenye page layout hapa umeona, ukibadilisha na kuwa mfumo huu hapa, si ndio? Ukiweka normal manake inarudi katika hali ya kawaida. So pia ukitaka kutoa grid lines ni hapa pia unatoa, heading as usual na hapa, formula bar pia unatoa. Yani kama unaona hapa formula bar zinakuchanganya unatoa, kuzirudisha, ndio hivi. So let's say unahitaji kuzoom, unaweza ukaklik cell ukaklik zoom, umeona hapa ilivyokuwa katika ukubwa wa juu sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya hicho kitu, then unaweza ukaundo kama kawaida. Kuna hichi kitu kinaitwa new window, unaweza ukatengeneza window ndani ya hii sheet nyingine kwa ajili ya kufanya dokumenti zako. Okay, ile itajiplace, yani itajiplace katika humu, lakini itakuwa kwa hapo. Ukitaka kujua window unazo ngapi ni hapo unaenda. So hapo tunayo moja. So nikiklik hapa new window, maana yake nikija hapo tena kwenye upande wa view, kija kwenye switch, unaweza kuona zimeongezeka, zimekuwa mbili, ndio? Okay, kuna macros au ni masomo mengine ya mbeleni, kwa hayana shida. Okay, haya. Okay, tukirudi katika home tab hapa pia ukiangalia vizuri kuna hii hapa name box. Hii name box ina click cell ambayo inakuonyeshia jina la cell ambayo umeclick. Kwa mfano nikiweka hapa unaona ni E2. Kwa sababu tunaanza kusoma column then tunakuja row. Tunaanza na column labda column G, ndio? Lakini cell inaiweka hapa. Nikiiweka hapa maana yake ni G3. Kwa hiyo hata ukija huko kwenye name box huku unaweza ukaona hapa G3 mtokea. Okay, hii ni sehemu ya kuandika function. Unaweza ukaexpand kama ni ndogo. Hii hapa unaona inakuwa kubwa, kaandika function yako ukawa unatumia. Okay, pia let's say kwamba umeona hapa kuna icon hichi ukitaka unaweza uka show below the ribbon kama hivi. Hii neno save, undo na redo ilikuwa juu, kwa tumeshift tumeiweka huko. So unaweza ukarudisha juu kule kama kawaida above the ribbon, umeona? Okay, pia ukienda hapa kuna hichi kitu umeona hapo umezihide, ndio? So ukitaka kuzirudisha unaenda hapa juu. Hapa ni ribbon ambayo inaweza kusaidia ku display option ambazo umezihide. Let's say show tabs and commands. So unaweza kuona zimerudi katika hali yake. Kwa hiyo hii ni introduction ambayo inakupa uwezo wa kuview kwa haraka kila aina ya tabu ina kazi gani katika Excel. Kwa hiyo asante kwa kuangalia, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na comment katika channel yangu.